Na mwakazi wa kijiji cha Kapsinendet huko Liten, eneo bunge la Bureti katika kaunti ya Kericho, wameandamana dhidi ya watengenezaji na wauzaji wa pombe haramu katika sehemu hiyo. Wamelalamikia maafisa usalama na chifu wa location ya Liten kwa kutowachukulia hatua wafanyabiashara hao, ambao limesababisha biashara ya pombe haramu kukua na kuharibu maendeleo katika eneo hilo. En ça, il chef Arta Moxisi. This is to notify you that the residents from the above villages wish to give you a notice of 48 hours to vacate your current home of Kapsinendet village. The above action has been necessitated by your crude attitude for the sale of illicit drinks to the citizens of the above villages. Leading to huyu Kibruno ameshaomba msamaha kila wakati. So leo tumeamua atoke. Lakini tumete